nagwe zondri either na ikombe mbinge mono ikombe musti 10 nundu ni categories 5 na zile categories 5 e manjezi ni ikombe 5 hizi ni finals 5 na gela mbandi either ni mbandi 5 kwanza mbandi 5 hizi ni kwa kia mazavu mela hizi mbandi 5 hapo kwa 500 hazina home 25 mali kama ondo na either ni makwata wea au mazume 25 mena ziana na ibeji kwa hivyo anatoa hiyo kamba hiyo ndio jumla na ningeweza ni namba 2 pia kwa second. So I need to know what yani. Thank you sana. Tunaambia rambizi na musila na ngodoi section ya maima. Tunawaga mondoko wetu akalima boys band na itangini sparks. Edition yetu ya kesinga na maga ya mzobio kabisa na nina moyoni kwetu. Even before to say the normal. And to say can natural yani la performance ya gobio kabisa kila mogeta Olympics na mukeze inyotando. Already rambia kwa na matunda. Iyo, tunaina Kalima Boys Bandi, itangini na Nzewani, wando wetu wa Captain's Launch. Na, I want to tell you that it was a good play. It was good. Nanga hii atu kwa nizema wethawe mwano, ngema pagu na ina chathi. Wethi ya nwaka jiki tatu. Iyo, meazine, tumiazine wakana amei. Muda na ambao, zinu nese mwuzi titi. Muda na ambao, zine damu nisi kwa ni kuangalilie wale dai kwa ni kuangalilie haya pena exhibition na expo ya partners Kamba TV na Kamba FM abangete ile baya wote unoa grounds ningi kama kawaida kala njoo ni governor makambo ni tofauti ni ta show fulani la show ya mazako lakini hizi ni za show ya Kamba TV na Kamba FM andu moke meone maundo mao we mima ndo mengi naende utukosu kutetha ndanzi na zine ma ne matuku 10 ya mwanza ndanzi utuko na 10 ya nana na yu 10 na mwanza ne manganda anene anene momezi naende matuku 10 ya nana ugadaye mwana wa dhambaru ni kutuka lounge Olympics officially pau sia ground ane makuone edition ya Olympic ya guitar night na ulo gather po bago no grounds kuambia saume mbako tuko kula tukaa kuna live na maleve niwe moga ndavia ne mbutu kana ne tangine sawa sawa huyo ameazuyu makamba kwa hiyo ana loga azindwa lakini mage o manane maligile maondone na magae wanakasi wao siko there is a good advantage kwa moyo on the Olympics and that's why ndina pressure mbinge mono ila ndo meona na mitandao na ndo meo kathia TikTok. Ndi na issue maona ndo meo kathia TikTok. Ni take it all time. Haya. Umundi magai mako wapena jamali towa utene tukulu mwene sana. Na ina mana ongeto wa gabi igake sana. We. Ome amu wakete edition ya ndawa. Ineze mwemezi. Gine maybe mwemone tema iku hata anga ngitaa kuondo kongi. Imu wakete mwemu ene kila mundu a represent. We na masi yake kwa kata mbandi yake. Nundu mbandi. Mbandi ni mwene. Wamina kuona ututia thabe ni edhani mbandi. Hello manabe ando mamba tie na memba ndine zia kwa sawa sawa nenda ende woni wagu ochange ukone gula au miwoni no obvious ano mwezi tomato ao direct katika live performance kwa alama kwa mbisa kila edition me na advantage ya ku live performance na mbandi nima so monde teza kwa mbisa ni ndata mbisa na teno cha mondo tene ndata mbisa lakini alama kwa mbisa ukata kwa manoyu kwa ya kwanza makoka ingio na tadhamu tatu mondo wako nita enukita kunita enukita kana ape tukita mbe mbaka ngwate kila ngwenda so I think you manisha pia ndo adhogu no kila mundu ndea ni ya katika Olympics lakini pia mwana wa kila mundu kuoneka na ngaiko mwenenge buso yu na hindi ayimote ya thalia paunga lebezu kune ndawa makai ama mwkethie na tuambia na koko na kwa ume kethie mwziesi wa Kamba TV mwata pia ndo weyomba neti yeneke na kumabu straight away tulikendene wako ni wangita ni live indi pio I will live live monota maisha magonde ah mazira ma kwanyene ta wa Steve ni muzi wa Morala Megibandi yes ah mazira ma wadi ni ta mwenekang mwenekando tukulu
ah imbandi ita wute nembo izimbandi. Yes. Haga ni mbandi ilo ithenge yo ute. Aya. Wako ni wako waka ni na. Ndi kongweza kwa jine na mundu muka. Kana wana. Ni na yaka. Ndi zoko na dilizi ya wana. Kedi ya mazizi wa Kamba TV. Matabia sito mbandi uma wayo. Kwe yo mbanya kwagu. Na yeweze kila tu kireka bano weze. Yes. Aya. Mazizi wa Kamba TV ka ni koke tawaka bi mwene kake. Alame la ama rambisi na alama. Mada amata mbeze jima mande ninye nita waka kee mwene mbandi ya kakee mboisi mbandi. Zito ya wadhi nita waka bii mwene anengi. Ndi kwi kwa titape muka mbo tezi kabii nikeku. Kabii kela hake zikia imo ndo tezi kabii kwa keba. Haya. Kito ni bandupeta waka lezi ukamba wano mwingi. Zito wa mwingi isti. Kalezi. Nini yumba ni die upande ni wa Olympics. Anithi tuwezi ya tele muno. Anengi tuwa ligapo tuwa muma na kwe liyene ziye yomba niti. Ndiyo tine na anero ziye obungu. Ayo yango uole, mwinge biyo? Mwinge kuwe ya mti nijie kana mbo vituwa. Uwe nunga lolo. Lolo, na kana lolo. Anembeja. Pe ingi ita wa Edmaster. Siyo ye na. Edmaster na diyo na mudomo neno na jawa mjaidi ya kethi. Siyo ye nda ambaka noezi. Iku ito iku nuba ndupeta waka lezi. Na yomba ndi ita waka kembo zimbandi. Kageni zoko kana niwe. Kageni zoko. Uwe kuito wana wadhinde idhia wawa kabi. Kana kaa kabi. Yes. Uwe wa hai omonde kwe kutu kutu waye kabi. Kabi kutu waye kake. Kageni kana kaa kabi. Oh yomba ndi ni kana kagu. Waniwa kabi. Yani ndia mbio zizi ya nethi ya ni kamundu kathe kembu ya uka mundu kai nethi ya ni kake. Tina mbotu ika kabi. Kiti zongi angi yetu ngutu ya kabi. Yuka ke bandi ya kweta waka ke mbo simbandi ya kabi mwene. Yuka kabi ni uo mwene. Kage. Ano weka no weka ake. Ano weka ake. Inono nye nona most of the time simbandi mingi zina nye wena. Kula zimele. Na mbandi yo nini. Mwezi webi danina itinai rekodi ni anze wana. Na yuni natapazi ya nyaika. Kana ndo inye maye zimbandi ya kondo jetawa. Naika. Mwezi mbandi ya nyaika ito wala. Nini isi, ito wa masuwe. Masuwe jau. Bati ya ndo, kizungu kwa nasa, masuwe senjesha no. Ya nini mamita masuwe zwe. Masuwe senjesha no. Ando ingi mbezi naika. Bati ni masuwe senjesha no. So yu mwagamba na mwagamba masuwe senjesha no. Ando na ya kizungu kia bina mbewa kiswa iji. Kizungu na kia yu ngela esi. Aka. Aya ne kwati mwe mbanetie. Aya gato zikala ndo makaye me kwasia kwesela Facebook a good response. Aya mondo kwetwa senior. Nendo zoma nga comment zia Facebook na wewe ndwezi kutika kuna zindwa zia hiyo tusio. Steven Kimonde ya Sunday Nairobi Kibla ni saba tuko ndani. John Mbaugo ya Zagabi ne gao kagene gao hati. Georgina Mbaugo ya Sante Victory Bonnie Kitui. Stima lagine tuwe log. Kuhi stima lagine mwe log. Stima tiwe umaisha. Mbana weitha. Cosmas SK ingelekozi ya tasi ya sante. Tuwa chuma kete kakena. Wimwea unu ulamona wake wata veta.
Haya, zoeta wa mukalimani. Na mwana wangu ataveta. Benzo ni kusongo mwene mboizi ya dugulu ni mwesho. Haya, onanene zo wana emu ambiyo walajia. Ondo udogete. David Jalo, kavi ino wangura. E wangura. Abana ngulane ba ngulane dina giro na kwe eno. Ziko kubetwa e kispa. Mbolo ke inu ngune te logi. Kasoka ngundo junior. Chane ganza ambane teke tuike. Uki mwete mwe sanje nda sante. Wetala Clinton Mulatia. Asante Patrick Sami wajia boda chalo sio kema undani kanyangi nienda matonyo wadhi nende jagama kete mutu nende yu jagama kete mutu mami mwaito Simon Mulinge udu titweba kedia minae su Silvestre kasino kase Mombasa mekindani nikedia kavi sana maini mbandi kuguo kamwane yaza kakendo kambaluje maini udu yula wina wina gana tengindi na mbalu gilia nage maini no, tuweza nage kwa bozi ungu ene ye kwa bozi ungu kwanza yune enda kwa jalo jambandi bro nundu kangire mbandi ni mo mbandi jama wana wakuna zimu anjala anga wa anja kwa na wakuna mbandi landa wakuna mbandi ya bozi ungu ayo dude ma, yani leo da wakuna bozi ungu maimana katombi bozi ungu maimana katombi ni bota wakuna izi mbandi landa wakuna kwa geni wakuni kwa geni wonele wonele ya Tak tahu kau nak? Mana dia ada? Orang Zewa, no kau ni ada. Orang Gaza juga. Oh, kau mana bandi Zewa, mana Zewa? Oh, tu tinggal ino kau tapi yang bandi landa aku na no ya aku peke ak. No aku na kau katombi. Aiy, na kau ni. Tajau. Dia itu dia nengah orang kita bahasa ke enda ni mondo mozela. Na kau ni yang bayar. Bandi apa yang dia kuant? No kau ande gua. Nanti kau ande gitu. Gula kwa wapu kwa mbandi na Aji Kukwa andi kwa ngoza bandi ipo Aji lakini na abe kala angile Oyede lo mozela kwa ngoza ngita Mozela Puki ndoni Kwa ngole nwa kwa andi kwa ngoza bandi Kwa katombi aji lakini kikundi kiki ingi na manjima Yu umia umia Katone ya nukweli umia katombi ino umia manjima Yu swingi yu undo wese siyana Anenge majambi kala masi ejeti omeze. Eh. Kuni hoza ngira bandi. Noza tabande biyo. Wa kuna ndanzi Mombasa na bandi nge. Wa biko Mombasa embandi. Ngonera Mombasa, ngonera mono. Eba no nenda ago dingi embandi na ngi. Na ngi yo betanda kandi ya ina negwa akwe maisha mazemo no mambandi ngariza. Ah ah ah, ngariza moga atakwe mugutano wa uru. Wa ngariza embandi. Ajali ngariza ziona. Ah ah. Ngariza ni kuvua ba. Ngariza na nguo kwa mieda nguo na jambi kie kwa mieda nguo nege kie kazi ya ni uko rogi rogo na wadi ngariza kwa na moga to. Anu mwa na wadi. E nundo na anu zini by the way they are expensive kutoa mbani ngariza. It's very expensive. Sawa sawa nenda wako manondo moja moja mbenge na moja manjete. Mano na moja le mangire. Abana ba ba imundo jele mete ba. Ukaze ni maigizi tuenda nzini. Kizi nye nenda. Ado ya kujiru nenda. Ya kwa kuhizia meva. Ando ina ye. Kizia meva mako. Zazi ya jina yungu. Udavya. Hai. Wee. Aya Mombasa kongo ya watching Steve Mutesia. Now. Mazizi wa Kamba TV now. Dan. Nenge kiki ino. Ingwati za gitaa ino ya tukulu. Nenge kik. Ingwati. Sisi ya kena gitaa kwe zao. Oko kuna tu. Kumeo kuna tu. Ya mba unu. Oh, na get that. You can be the one who can make it out. The one line. Haya, sawa kwa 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 giga hii nitu mande kana kutene mego. Ndi. Kwa, nina kwa. Waje.
wando kwa rabishu. Aya, wegi o gigi na kagezia. Kana kabi igewe yani. Ngana mashabiki mwende na umaka na nondo ngitayeno ya kwa ye na isho ya na madhaa mtatu ndeko neje solo direct ude ni memuguati waka rhythm ondo kukwanya akune mbati isu na zonge lango ile itato ina itano osia ndawa ndokezo kela mwana lezi ukuna kaka ke wazao na hindi tuisho katopi ndoa hindi osa ngitayeno ya metumia ukuna solo na kumuguati ya rhythm sawa sawa so keuke ili haya ane isi wawo lana na atume marking scheme na magin scheme ya ziada magin scheme ya ziada ndio kwa mwenye mbandos aya ndio zaida ndio mbandos haya magin scheme ya zia mbadi ni tano pena wadi wake yo chama shambiki newa atandaka gwa walelo manzala na alama imo kana wabambe ende alama imo manzala walelo tandaka gwa na kio chama shambiki ndo mwezi tanda kagwe ye break ti lazima kage ya break ndo mwezi gigiye gende ta kwiki yoko nae mono kiyoko nae mono so no ove to anacho tanda kagwe no wiki taenda yeye non break yoyo ndo mwezi gem break moka jango ni moka jango eh so kumba di mizu kiyo jama shambi wolo nilinda byongo lilikani wolo nda byongo lilikani so mbadi nizu na mino matabi ya kumba shambi ki mbadi nizu na matabi ya bena wadi wa kiyo jama shambi ki no tu inyo stanzo ye mweka na ile na ndo yo abeje neka no the long no ndo wa time neka ndo manya bia kana waje na yo wagwina no ndo ngira ila yenda abu no tayari bi lakini zizo ndo no ezeta mathe na zio byoma na zio na mbaka si ambeins haya so mbadi ni max out of 100 to mina ya no kozo the judge but we have said that omo ndo imo ndo ko i home mauma ba ke la mondo adio panga mbadi yake alike mazoezi na practice sawa sawa na ndo webu webu ya ndo ya mbadi zianda wa hivi wola zionda waka mumi ya ba na wena kilabu chaku wena chave cha ngasya wena chave cha mbeo wena chave cha rosi wena after party wena birthday makai ya ame na otoni wawo kuperform yone ya sabio kabisa chade ni chave kikaila mbadi iloenda sana sana izu zionda waka kenda wewe wole nisi monono wola zionda waka mwone ya ba maybe sawa sawa kuhu utu memedho ni metho na yonenga na mbaba ya mwiso umumweki ya mbesa na mwima nenga mawe ugi une jo mostly ngwenda mwethe mwisi haya anizi kagendi kwa zewe sawa niyo kwa mbe ya na solo Rodrigo Fernandez asante tuwa juma ina atuwa nyele last scholastika mwende Fredrik asante mani bazula wazenga asante taki ngoma yuke na sabio kabishe kamana ngovi asante sana nime kutha mashambiki mamuja alenji mama kwenye kasululu and the likes so ndengu tangezi ya wa minomi na izu itano ni ya mashabiki meti lo request wa nilu natu ondo maru wa nakuwa kweti ya mbandini nige natu manaka na hivyo songa so kwa te gigi na mwyokilia tambia na kake wolo kambia aja panzeze wa zilo ya iti weba hui kunete so dani nipe tuambia kiyo chame chambi kana tuambia paloenda zi itano mbora siyonde yes kwa te mwangela wazi nilu ini mbandi.
Mbaguyo na kundu mebata na kwa
Mazonga kake wadiwa wamoka kama kawaita Matebo na maja Agwa nono ni mato na masana Nengo niengo na muwaku mumiza wazi pupia Meka odinda mainocha Nigga, I'm not gonna be no longer.
ga gwa mi toke ni ga la nte no tandi ki mo lo na mo ati ala me no ma me go na mi o go ti ya o go ala ma ki jo tan ni wa no ndo tan ma na cha ala ma ti o ki e ti na wa ki ma ngo ile ma na to ki na wa di no ro wi na wa do ta ti o na e ki ke ti a o ndo ma ka se ni go lo ba ba ni go tan ni dia ba di to ki te No, it's a kid, yeah, I'm kidding. No, it's a kid, yeah, I'm kidding.
ndawa yako baga sisa ndawa yako ondwe kode na madedia ondwe kode na madedia toma we matele masige toma we matele masige katembea ninago katembea ninago kila bando bando gadi kila bando bando gadi nego ya enonago nego ya enonago Kwa jangyo kwa tena muna Kwa jangyo kwa tena muna Kwa jangyo kwa tena muna
kwake lumuyange mamwange kodi kwake lumuyange mamwange namokoza no balwayo lwagetanda namokoza no balwayo lwagetanda meri wakwa nogolokilende nyumba meri wakwa nodolokilende nyumba simoyake nagone mutenja onge simoyake nagone mutenja onge Thank you.
Yeah.
Haya. Yute zile la mwana ozi ungea teigwa maisha maake onde katuwa mbapiwa na ndieze mwana ozi ozi ywe nezane zase mbapiwa kethia yini tuwa mina ya Facebook Facebook nebote mwewa ukoni wake ke uiliata mbati siaka tipui na wini wake ni mwewa upumbe ya mbe ayuto sa mangia tutuwa juma ukunidewe ya mziota nzao ya nema sante pele kijana kaseka ke esawa mpekuzi wadhi ukunwe vainetwe tuyo yomba ukunwe ila itano mundo kwetwa Rodrigo Fernandez mutunga Philip ututiwe tone mduwa kakuli endezo nami umaba kamutoto kama kuyuna kazi ya tutuwa juma sawa vyo kabisa let me see Peter Nguta agasi kake sawa byo kabisa usini mwene dream car dealers usini wewe mtho wasiangali la orange gale itanyusa mauta ngale si kuenda nina ndo kuile mtho ukipatrick usini producer wa utopia kabisa na mtanga azitoa kilingu cha madhao kamba akambia sawa versus chuli agasi kabi ke sawa kanyangi nyangizi ukajeruja mwe wa monana ine tekela ejos eka hiyo ndambo neno nyamano ngi na ninyo mtu mange konge wanandu kwa Facebook. Ukwaze ni tumi mwana na yuko kuna ngitai kano wanye nili ya ndhe tunge nena. Wano waki ya wano waa Facebook maino wane ni wane. Na mwana na mwezo kukwati kwa wanga kene zoko umma. Kwa wako umma mbukutwe. Ndeyo wabu wangu wena wakwe. Haya. Abedi mtuze sande kakee sawa kuna copyright. Thank you sana. Steven wambuwa kithoka. Ukwaze ya good. Jisto DTM unasema na kuru locked. Shiro Meru unasema kakee. Eo tia liwa baini. Kulinga na naku. Adele baini jao londa bioneza ni mame wadi weba sana sana gigs mwasia kakeke sawa vyo kabisha Joshua Joka zutuwa jomi wameasume sawa Amelia Motano kaseminae sawa kelevi ni mutiso de wasabi Somalia ni mbaka mwisho asante Arieta ukambia solo ametombole toko ametombole kumini Onesimus wambua top scorer ukazia kito chukere neza vyo kabisha nengi mwekale mwezi neza kanaindi Laban Costa ukazia homo ndi sawa nguko ya kienye jutu ni munaa sana rhythm professional. Wewe wangu kwa kenyeji? Ndio maana. Maana mtumizi yakule mna wambezi wewe. Anaeka mna wambezi na ngita ndeva. Hayo ando ngita zuba. Domerila umeazime sawa sheda kama toa. Gele kifaro cha kalawada. Pa pote being a message. David Mbithi asante sana. Okay. Tuko tatu hizi generally. Yudu yetu kizi na wako ni wa solo wa tukulu utine boys band. Mbati siya ndawa na isi ino stanze mwaka noile Oba songetwe na tukulu edha hindi ndo ikumbo kwa nabiyo mkulika nina Ndo ikumbo ka? Henge wa? Henge wa mkolo mkolo wa inawewa anu ndo umi Ya so? Mbala wa jilika Hai ini ya kono zingwana nili ya ndi ha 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 Mwondo yina ndo isi na yama anu ya nana takuwa Mwaka na ajio zisha kwa kweni Mweta wa muinu wa nili ya ndi ha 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 Haya sawa mwaka wadi zingita kakea ngalikwenu wa kwete rhythm tukuna wa yuwa sasa nega natu yuwezi na omba ndia uu tene orono mana isi na omato na isi ya ndawa wangela solo Thank you.
Chugele. Baby, now boy, now boy, now
wamene na wamene kana kama mbedi kana kama mbedi weyando mbedega weyando mbedega nanga zoge aringe nanga zoge aringe ningurana somali ningurana somali gedeta maja gedeta maja ay ni walelo Thank you.
ima ala medo mambe wetio kila modena kala nebo makina maka dosi dimba kala nebo nomonari barodio mezu ando mavai lazime gogo magego mahenda na madenda maigege wa mabu ando vya ni madenge vya male andawa iya wada mezadu ikoda adija mara dolema mara na day mada lirija mara mambaza mwini wanange mwini uwaya wada nisindi
Mama, what is it? May I end in a negative in our mother's
Ndiga mandige
Thank you. Was it easy on there? I don't know. I want your money. Negative your baba gubi. Then guess your mic. You agree? No, you can't. As I see, utasera you. Mzee wa Kamba TV si unga mita mwendo wa saa itano ndateka miongo ele sanzi yobyo kabisa hindi niko wadane wewe we are wadhi by the way ondowe kama yomba ndiye nima kono kwa mwendo wa ina yobetia nziye vela mguwa nita inyo ndo mwokelete mwendo wa maiki ya maikine agili agone reba ndo vangine kuina wethi ya kasongete osonga so tenda kwezi ya how they are doing na niko wate wana utene wana kwa wana kwa kama mbezi maili ondoke na mape mpoka na kiasi ndo wa ingita. So ndizi woni wa gunwe ba kuzwende makaya zondo maikona wona no lawe za wana lo deza wa lakini ndi miaka na onde na sio na neme odi the next level na twa mbona ambe usonga mono ugethe you na we are pando mukwenda kana mundu wezi utambwa we na jadena no tambwa gono mbati ziandao then the place to go nako kwa bande no Olympics yangitanga monengo tukuluka nanga monenga leka vi amakambeza biashara ne mundu akwanondo ende biashara ne tene ya uyone masabu ta ta so mundu ambeza mundu kabi ne ndo weta YouTube channel yaku ndo kwena makaima kwata kiroko ndo ne zinesa kana ne mambe yo kuona yu na ne to ambe yo dikwango gela kingi ne ngwe tangi soma pia ondo mamu makia aya mochesia wa Kamba TV ondo ni mutabize to ya mbeya nye ne ta wakake kabi mwene ambandi yakwa ita wakake mboisi mbandi nye nye ne ta wa kabi mwene kwa maziro ni ta wanjo ni mulate wa kidiki ala magwiro maigaze ngendi uko wa bendu ye maziro onde ni umete kalesi kwa mundu we dhaye na kiadhi kyake rondo mwa muita kwa no tuti kiadhi mubingo wa nyomba mubingo wa maoteli kindu chonde wenda mwana muziki yoke ni kwa tia undu we yone ya tweka kana undu wona we ndu ni dio tabwa namba ya kwengu mune nga tuimina lakini ini zimu inazimu zi attach yu mboze mbaba ya YouTube ulote na katulituli kaito kaitethia uyo zingu utabia mboze mbabu yu andika kake mboisi mbandi YouTube kake mboisi wona yeye tebu nozizi yoyola waka bikebu kathoko mete usubscribe no share na hindi peka indoka angi mwitha amu te kweka wailete wazizi ya kendu kiloko na bubu cha kuendezi ya sizi ya kithele wazizi kia dhela peka langwata lakini wazizi ya watila kati ndu ndetha sika you can do jambe ambo subscribe aya alama besi mbuku ni ta kabi mwene kake semba buu besi mbuku utwe dhyane buu ni ta kabi mwene kake aya mamba ya kwa ya simu ni oza kalamu lamu idhamu yete tulamu baza 011 390 38 kumi na itano ngu ziogelengi kwa alama kwa razi ambola 011 390 38 kumi na itano ziyo yon namba ya kabi mwene kake sawa mundu tukulu yes yes nuleze uweja zonga ta nundu yunu wadhi kwevanga awe tayari ata awe fiti tuyo magai pala maroma kwa tambatisia kuwe na lise ziyoke tewe na nanzi ufangete oma ondo alama ya ndoelo mana kusumbandi ya utinu anye mazi doko ndia mbo weta nundu nenga ndia na wadabu ya ambia kana wadabu mundu wali kilo wala tika nenge YouTube ah upandu wa YouTube yes lodo onede ambadizi ya kwa ilika YouTube zaaji ute ni Boys Band
We go and go between me, the mini you get over, get over with you. Yes. Ligabu subscribe, share, and we like your league. And if you're Mongolian about on, I go to business about who I'm about and who I subscribe. But in the end, I look at YouTube, Galago, Facebook. Saji, when the gang, Utin, Kano Saji, Utin, a boys band. And what we lost that you was at the gang, was at Utin, a boys. No one a penji yako. Ila penji ya mwena gango na penji ya ute na boys band. Nivolo edika tuende ya nonena. Kile ngilo no wera ni kaliko ya supporti ki mashambi kita mundula wena kilabu chake kwendo uronga kwa hivya endo mbeti ya nmuko nuko tu kwa thuku mana kano mundu wana chave chua eni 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 kendo kwa irona zitaji full band performance. Yo, we see that ne we lead a shambi. Okay, because I'm on the fly, ne we are zawa. I can't move today. Ne la we lead a game on. You are better. We are to do command. Ne some on. Yes. We made it a man. But I enga wa. Number. Simon, that not on the enga. Number. I go ya Simon. 0746 78 0583. No, zio kele lengi. Lin 0746 78 0583. Namba wewe zili. Haya, sawa sawa. Kwa Facebook kidogo comment ile itatu. Tusongera Alexander Mazila gaza kangoli tunozio kwa tazito ngikeli. Arita mula sande sana taita zake mandia gaza twelebane na tukulu. No munda bi out of 100. Nadhani wewe dugeza kavi na wewe dugeza tukulu. Uya moza cha uya just write your comment there. Tiko zina monota kana takuwa na ondo meka. Kakenye we jamboni ya sante. Ona waiti minamu iguangata mundo kwetu wa Daniel kio kwa sande sana mwene kagwe sawa. Masazo kazi edu kule sawa. Kila kifaru Jackson mwerezo kambeo tunine mukale kwa solo. Na kika ke sawa rhythm no sawa. Moses Isaac kitu zio kazi minaye sawa. Fesa siengo kazi kabi ke sawa. Mudoka kazi ya wizawa kaseka. Mwana ngo yu kazi minaye zuya kuna wia musio Daniel kioko. Ukambea nuke zi mwene kago. Tuele pane megita odhwe wia. Haya. Wazi anu wazi ya megita odhwe wia. We. Nicholas. Mana Daudi ya gazi yaona tukuliwe kanga beta. Dominic mwaka tukuli 98. Minaje sawa etuaboyi wa safi. Rodrigo Fernandez kwa guli ya utu ni yaba. Numiwa ya mzutuwa zene ya kuya kambuna. Kumrasta Mzambia junior wa Jakoya. Minaje sawa. Denis mwune minaje sawa. Minaje zui sawa etuazipi. Mutunga Filipe kazi uti maundume sawa ni obana katelesi mwene. Right katelesi mwene. Ni obana katelesi mwene kumwene fireband. Udu ni wake yone katalesi. Sipa sawa. Friday kitukulu 8 out of 100 kabi 75 mazara, mazira. Wa mbalo ya kasi. Waza yu angata. Right. Udu ni akwala 97. Uzune jone kemufat. Haya. Ndokweto Anthony ya kasi. Tukulu akwata 100.